Kwa hiyo leo mkipokea nyingi, mshindane kufanya maendeleo. Nunua mbuzi. Kuna maeneo mengine kina mama wana vikundi vyao, kila wakigawana chochote unaambia wewe leo tunanunua vyombo kwa ajili ya mama fulani. Leo unanunua kiti, leo unanunua hiki. Mimi kilio changu, ombi langu kwenu, mtumie hiyo fedha kufanyia kitu kidogo. Tuendelee kumuombea rais wetu na viongozi wenzake. Tuendelee kuombeana wote. Tuendelee kufanya kazi. Lakini kubwa sana kina mama nawakumbusha tena jukumu la kulea hizi familia. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa hizi pesa za TASAFU. Mpaka sasa hivi na mradi wa kuku pamoja na pika na afukeki vitafunio pale pembeni ya shule. Na mwanangu naweza kumpeleka shuleni. Anasoma vizuri mpaka tuition. Nguo za shule napata. Chakula, kuna kipindi kigumu kilikuwa hapa nyuma, tulikuwa hatuna kilimo, mvua hamna. Lakini tuleza kupata hizi pesa, tunanunua chakula, watoto wanakula. Nashukuru pesa za TASAFU zimesaidia, nimenunua kuku wa mayai. Kwa hiyo wale kuku nauza na mayai pia ya Kitega mayai nauza, inasaidia kuwasomesha watoto shule na pia chakula cha nyumbani, mahitaji yote ya shule, kila kitu kile inasaidia. Nashukuru Mheshimiwa Rais kutuletea mradi wa TASAFU, kweli imetusaidia sana wanyonge. Kipindi hiki tuko katika zoezi la kutoa ruzuku kwa wanufaika wa mpango wa TASAFU kwa kipindi cha mwezi wa 3 na 4 pamoja na mwezi wa 5 na 6. Ruzuku hii inatolewa kwa madirisha mawili. Ruzuku hii inatarajiwa kufikia walengwa 11,300 wanaopokea hela kwa mfumo wa taslim, ambao ni takriban milioni 877. Katika utoaji wa ruzuku hii tunatarajia kwamba itaenda kusaidia katika hizi kaya ambazo hazina uwezo kulingana na mahitaji yaliyoko kule. Ruzuku hii inalenga kaya zenye watoto wale wanaotakiwa kwenda kliniki, lakini watoto wale ambao wanatakiwa kwenda shuleni, shule ya msingi, sekondari, kidato cha 4 na cha 5. Kwa hiyo kadri kaya inavyokuwa na watoto ndio ruzuku kiwango chake kinavyokuwa kikubwa. Lakini pia tunatarajia kupitia ruzuku hii walengwa hawa wakaanzishe miradi midogo midogo kwa ajili ya kuongeza kipato cha kaya. Ni pia tunashukuru serikali kwa sababu kupitia ruzuku hii tumeona mafanikio mbalimbali. Wako walengwa ambao wameweza kuboresha mazingira yao ya makazi, wako ambao wameweza kuanzisha biashara ndogo ndogo. Lakini pia tuna walengwa ambao wameweza kuwapeleka watoto shule hadi kufikia ngazi za vyuo vikuu.